Muislamu anatajikana kila wakati amuombe Allah kutoka kwenye uovu aingie kwenye wema. Naam, ndivyo anavyohitajika. Sio atoke kwenye wema aingie kwenye uovu. Mwezi wa Muharram una Ashura. Na fadhila za Ashura ni kuwa wewe utasamehewa madhambi yalotangulia, yani mwaka ulotangulia, ulopita, almadhia. Hinama suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni pale ambapo aliulizwa Mtume Muhammad kuhusiana na Ashura katika masala mazima ya kufunga. Akasema utasamehewa. Waqala al-fuqaha, na wanachuoni wakasema madhambi anayesamehewa min sighairi dhunub, na ni katika madhambi yalokuwa madogo. Hakadha, hivi ndivyo na ndivyo usahihi. Madhambi dhambi yako yote madogo madogo yote yanasamehewa kwa ajili tu ya kufunga Ashura ambayo inapatikana katika mwezi wa Muharram kuanzia tarehe moja mpaka kumi. Sisi tunaitafuta ile kumi. Historia yake ni nini? Ashura ina visa viwili, sio visa vitatu, kama yakuluna arrafidha, kama wanavyosema arrafidha. Ashura chanzo chake ni pale ambapo Allah alisema fa auhaina ila Musa anidrib bi'asaka al-bahra famfalaqa fakana kullu firqin kat-tawd al-'azim. Ni pale Allah alipomwambia Musa, ewe Musa, utapiga bahari kisha bahari itatoa njia ya nyinyi kupita. Ulama wanasema hii aya ilitangulia na walikuwa wakisoma sana Bani Israel, na wapo walosema hii ni aya ambaye Musa kaambiwa wakati yupo katika tukio la bahari. Almuhimu ni aya ndani ya Qur'an kwamba Allah anamwambia Musa, ewe Musa, idrib wa idha fa auhaina ila Musa anidrib bi'asaka al-bahr, Musa piga kwa fimbo yako hiyo bahari, famfalaq, bahari ikagawanyika, fakana kullu firqin, ikawa kila kundi linapita, kataudi al-azim, linapita kaljabali al-azim, kama vile wanapita kwenye jabali, si kwenye maji tena. Qala al-mufassirun kataudi al-azim kaljabali al-azim famfalaqa al-bahr 12 tariqan, bahari ikagawanyika makundi 12, yani njia 12, ikawa kullu firqin, kila kundi linapita hapo. Kwa nini? Kisa ni kuwa Firauna alichoshwa na vitimbi na adhabu na uonevu wa nani? Musa alichoshwa na vitimbi na adhabu na uonevu wa Firaun, al-la'ina al-la'niwa. Alivochoshwa na vitimbi vile, akaamua kuondoka na wafuasi wake, kukimbia kwenda kutafuta hifadhi iliyokuwa nzuri. Wakati anakimbia, Firauna al-la'niwa akaamua kumsakama na kumkimbiza nabii na Musa alayhi salatu wassalam. Ndipo ambapo walipofika katika bahari wakakumbuka ya kuwa wamepewa mafunzo ya kuwa anidrib bi'asaka al-bahr kama qala al-mufassirun, kama walivyosema watu wa tafsir. Faqala al-mufassirun min at-tafsir at-Tabari rahimahullah, katika tafsiri ya at-Tabari rahimahullah, Allah amrihim, anasema ya kuwa fataqaddama harun akatangulia katika ile bahari huku akihofia Firauni anakuja, akatangulia Harun. Alivyotangulia akaipiga ile jabali, akaipiga ile bahari. Alivyoipiga bahari, bahari ikasema nini? Ikasema hivi, man hadha al-jabbar alladhi yadribuni, nani huyu jabbar ambaye anaweza akanipiga mimi, nani? Hakadha qala al-mufassirun, wamesema wanachuoni katika tafsiri, miongoni mwa tafsiri juu ya kataudi al-azim wakati anapita nabiyuna Musa alayhi salatu wassalam. Waislamu,